hata mama wamenitoroka. Umefanya babako amefuka, ameanza kunisumbua sababu yako. Mtoto wangu ulikuwa wapi? Ushafika huko. Ngoja, funga mdomo. Hii kiherehere imetoka. Umejua aje tumekuja huko? Kwanza nitengeneze hiyo kate nyumba yangu ikaangi hivyo, mimi sikujui tafadhali. Nataka huyu aongee, mimi sitaki wewe uongee. Rudisha ukali hapa. Yes, hello guys, welcome again. So, Mr. Ongea Mingi, tuko downstairs. Pada hivi, Rafa tuambi penye tunaenda Rafa, kutia wasi. So guys, tunaenda kwa mama Nyash, the Nyash woman, ambaye ni mama wake Eric. Taka aende aone mtoto wake, before kuja tena Mtume Aziz tena pote na yeye. Bila kupoteza wakati tutapanda ama rafsi uwagote alafu tupande. Sina sehe. Una sehe. So, mimi sijui njia, siwezi kuwa mbele. Ni stairs tu. Stairs ni stairs. Ndio watu wanajiuliza wapi wewe. Ndio kwa kwenye ma kamera, kwa kamera man wetu ambaye ni si so guys huko ndo kwa nchi. Kwa nchi Eric huko. Nyashuma. Unaita Nyashuma ni mjua mtoto wake hapo hapo. Aya. Sasa mtoto wake anajua. Mama kuna light ndio inawaka. Ni nani? Ni Raf. Yanda umekuja mkiwa na prayo. Umekuja kwangu kufanya nini? Umekuja ngoja. Nitakuruhusu ingie. Umeniletea nini ya maana? Kuna kitu ya maana sana nimekuletea. Kama gani? Juu mnakutanga hapa, mnaanza kunipea stress. Juzi mlinipata kwa rafiki yangu mkaniaibisha. Tena umekuja paka kwa nyumba na nilikwambia mimi sitakangi maneno achisaka kwangu. Hello. Saka sana. Ni kwambia kabisa. Wachana na ni nini wanaenda kuniletea? Mimi sitaki shopping, sitaki kitu yoyote. Acha tukupe shopping. Ngoja, acha kukata hii maneno hii ni shopping. Hapana. Unajua mimi sitaki mambo yenu hapa. Sitaki mambo yenu hapa. Mambo yetu ndio. Sitaki mambo yenu hapa. Nimesema Raf. Unajua wewe umeshakuwa ukinisumbua sasa. Haya. Ndio. Sasa umeacha kuongea. Turuhusu tuingie. Tunaingia ama tuingi? Ama tuende naye. Ama turudi. Tunaingia ama turudi. Tuingie. Tuingie. Karibuni. Hapa. Karibuni. Anti, kama mama ninja tundano, sebuku. Ninja tukaipu. Leni si kujua. Leni sana. Anti. Sasa wewe. Tunakuletea mgeni. Pole. Eric ndio. Ama huku anataka kuona mtoto wako sisi twende. Pana. Mungu ni mkubwa. Tufunge macho, tuombe, tushukuru tu Mungu.
huyo tu ndio naweza shukuru. Kenya amenitendea hakuna mtu mwingine anaweza tenda. Na ndio sababu Sunday nilikuwa na ndoto nyingine hapa naletewa Eric anafichwa na naletewa Eric anafichwa. Mungu ni mzima. Tushukuru tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mfalme wewe ndio unajua kwa nini hawa watoto wamefika hapa leo. Mungu nakurutishia shukrani kwa zile siku zote huyu mtoto amekaa nje Jehova. Unastahili na unaabudiwa Mungu. Ulisema mwenye hawezi jiweza anaita Mungu na Mungu anafika na msaidia. Jehova umeniletea mtoto wangu mwenye alipotea karibu miaka na. Imefanya nimekosana na familia Jehova, imefanya nimekuwa adui ya kila rafiki mwenye alikuwa anatembea na Eric Jehova. Mungu ninashukuru saa kama hii saa ya saa 7:30 inaelekea Jehova. Ile ndoto niliota usiku Mungu naona umejibu maombi yake. Mungu nimeona mtoto wa dadangu Rafu na rafiki yake wamemleta Eric mtoto wangu kwa nyumba yao. Yes. Jehova ninasema ni asanti. Rafu namweka katika mikononi mwako Jehova. Yes. Eric namweka katika mikononi mwako Yesu. Yes. Pia Jisaka namweka katika mikononi mwako. Yes. Uwakumbuke na ukumbuke paka cameraman Jehova. Yes. Huyu mtoto alikuwa amewekwa mahali pabaya penye mimi mwenyewe singeweza kufika Mungu. Yes. Lakini wewe kwa nguvu yako na uwezo wako Jehova, ulisema hata mahali panawaka moto lazima ufike katikati ya hiyo moto na ukaokoe chenye unaenda kuokoa. Jehova umeniokolea mtoto wangu Eric. Ninasema ni asanti na ninakurudishia shukrani. Kwa yale machache nimeomba Mungu. Naomba na kuamini. Yes. Jehova wewe ndio unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Eric. Yes, ma'am. Wamenitoroka. Mamanya babako amefuka, ameanza kunisumbua sababu yako. Mtoto wangu ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi, Eric? Eric ulikuwa wapi? Eric ulikuwa wapi? Rafu alikuwa amekupeleka wapi? Rafu alikuwa amekupeleka wapi baba? Rafu nipeleka mahali. Rafu alikuwa amekupeleka wapi? Mtoto wangu. Rafu nipeleka mahali. Eric, nimeteseka sababu yako. Eric natembea kama mjinga sababu yako. Eric hakuna ndugu yangu wala ango yako hata nani hata dada zangu hata mama Rafu alinitusi sababu yako. Usiwaipata maneno ya mtu. Ulikuwa unatemba mkoko hapa nje unanilisha. Ana venye nafunga paka lezo zimeraruka. Na venye nakaa. Angalia. Ona. Rafu haisi nipea kama huko. Rafu haisi shukulika kama huko. Rafu alinitoroka hivyo venye ulipotea Eric. Rafu alienda hivyo. Mimi nilibaki hivi unaniona. Uliniacha nyumba kubwa. Wana kale ka nyumba nilirudi. Chusikuwa na uwezo baba. Mtoto wa sister yako huyu kasini yako alinitoroka mimi. Auntie, na aliniacha hivyo. Auntie, ni vile penye wewe uliingia. Rafu alienda na akaona marafiki ni wa maana. Mimi aunti yake si wa maana sababu hauko Eric. Mama Rafu pia kuwa na alikuwa na kazi nyingi ya kufanya. Hata kama alikuwa na kazi nyingi ya tena. Rafu na uchuanya. Rafu alinikosea. Rafu alinikosea. Ndio maana namchukia. Eric Rafu ameniacha hivyo. Paka ikafika mahali nikipigia Rafu simu yangu hawezi shika. Ndio, unajua shida ni moja. Rafu ameniita paka mchawi mimi sababu ya kukuuliza wewe. Ndio uliingia kwa hao wachawi. Ndio maana singeweza kukusaidia. Si eti kupenda kwangu hapana. Mimi nilikataa juu uliingia kwa hao wachawi. Eric nimelala njaa sababu yako. Natembea nikikunywa maji majirani ndio wananipea. Biashara ilienda ikaanguka. Mimi sina mbele wala nyuma. Rafu akikuja na huyu rafiki yake Jisaka ni makelele tu. Rafu akikuja na rafiki yake Jisaka ni maneno tu. Sina amani. Alikuwa anakuambia ukweli na ukakataa kuwa. Anatembeanga kila siku. Eh? Auntie, sinikuwa nakwambia ukweli. Hata kama ni huyo rafiki alikuwa amekupeleka, mbona huyo rafiki angeweza kukuja kuniambia uko wapi? Na ni Rafu alifanya hii mambo yote. Auntie, si mimi. Auntie, unajua mtoto wako alipotea, ukatuwekelea sisi. Sasa hii hatutaongea mambo mingi, acha tuongee yenye iko. Wewe ni mtoto wa dadangu.
sijakata. Na naomba unisamehe. Kwa yale yote nimekuambia, kwa yale yote nimesema, kwa yale yote nimekurushia maneno. Nimeona kweli umekufa na mimi. Na si kujua unaweza fika hapo. Sijaamini kama ni wewe umefika hapo Rafu. Lakini wacha Mungu aitwe Mungu. Hata familia watajua sasa. Mtoto amepatikana. Amepatikana. Mimi nimekusamehea. Na tena nimekusamehea kabisa. Sina chuki ingine kwako. Mimi pia sina. Hata huyu rafiki yako Jisaka. Sasa tukipatana tutaongeleshana. Eriki wangu ndio huyu amerudi. Anti, unajua penye ulikuwa ndio ilikuwa pabaya. Mimi siku kwa mahali pabaya. Nilikuwa natafuta njia ya kutafuta huyo mtoto. Sijakuwa mahali pabaya kabisa. Nilikuwa natafuta venye nitatafuta huyo mtoto apatikane. Kisaka mimi siku anaishi hicho ya nyumba. Hata Rafu anajua kwenye nilikuwa naishi kulikuwa smart. Kukosa Eric, babake wakati alikufa nikaona nimebaki na Eric. Eric alikuwa anafutana na mikoko hapa nje. Ananilipia nyumba, ananilisha. Wakati alipotea nikabaki hivyo zero. Rafu hataki kuniona, watu wa boma hataki kuniona. Sasa ilibidi niingie kila mahali. Mimi hata angekuwa wewe uniambia tukiingia hii shimo, tukitoka hata kama tunanuka mafi nitapata Eric ningeingia. So msinilaumu, Rafu usinilaumu hapo. Mama sikupotea. Ulikuwa wapi? Na kuna rafiki yangu alikuwa anitafutia kazi huko Qatar. Hadi aliniorganizia kila kitu. Meta unashangati na chukuta huku kiaji. But Rafa alinieleza. Chini ilikuwa naendelea. Nini ilikuwa naendelea? Mbona mimi hakuwa ananiambia? Juu Rafa hakuna saa tupo tunakutana. Si ameniambia alikuwa anajaribu kukuambia na ulikata kumsikiza. Mamako, Eric mamako hakuwa anatusikiza. Mamako aliingia kwa kikundi ingine hapa hivi. Penye tulikuwa tunafight na ayo. Juu alikuwa anatusumbua. Mamako hakutuelewa. Eric. Nataka unielewe. Nimewaambia mwanzoni, wakati ulipotea, hata wewe siku ile utapata watoto mtoto wangu. Mtoto wako apotee. Unajua hata mtu akikwambia tuende uchinje mtu, ndio mtoto wako apatikane utachinja. So mimi niliingia kwa hiyo grupu yenye unasikia Rafu alinikataa nayo hiyo kwa sababu yako. Sina mtoto mwingine mbele na nyuma. Mimi hata sahi singeita mtoto wa jirani nitume. Hata nikikonjeka na chikonjekea hivyo. Mambo zangu nilikuwa nafanya hivyo. Sasa huu mtoto wa sister angu, wakati ulitoka tu hivi, Rafu hakutaka kujua anti yake anaishi aje. Si hivyo. Sasa mimi nakueleza nilikuwa nataka niende huko Qatar tufanye kazi nikulishe vizuri. Hiyo yote sikatai, mlipanga na kazini yako na mkanielezea. But hapa kulienda aje ndio ukoje kuja kukosekana hii miaka yote. Rafu akupati, simu uliacha kwa nyumba, eh? Anti, kulienda aje. Unajua alienda Mtume Aziz ndio alichukua. Eric, Mtume Aziz alinyanyasa. Ile maisha ulikuwa naishi ilikuwa mzuri. Ilikuwa mzuri kabisa. Sasa Mtume Aziz alikuwa amemchukua. Sio Qatar alikuwa ameenda. Hakuenda Qatar. Alipati ilikuwaje juu kama mlikuwa mmekata paka passport. Mami ni na ukatoka kwa nyumba rafiki yako akikwambia ndege imebakisha dakika mbili i fly. So ili hapa katikati airport. Ni nini ilifanyika hapo? Sijui ilifanyikia town ama ilifanyikia kwa stage. Ama ilikupata airport yenyewe. Ni nini ilifanyika baba? Kwa mama siwezi sema kwa sababu nilijisahau tu hivyo. Na wakati ulikuwa huko Rafu alikuona? Rafu hakuwa. Alijua umefika huko? Rafu hakuwa. Antiko hivyo. Tumemaliza alituelezea. Rafu unajua sasa hivi nimetulia. Tena nimecool sana sababu ya huu mtoto. Na nitakuelezea. Na hii shida yote nimepitia ni wewe. Unajua wewe hujajua ni nini nimepitia. Anti, ndio nifike hapa mahali nimefika. Anti. Mimi hata sijawahi funga leso inakaa hivi. Sijawahi. Anti, unajua. But nilikuwa nimeambia Mungu kuna siku furaha yangu itaru na furaha yangu Eric ni wewe.
nimeteseka ya kutosha. Nani huyu mtoto wa dadangu huyu? Kama angekuwa ni damu moja na sisi, Rafu hata ungerudi umpata ako nini? Mama, unajua hiyo pikipiki si yake. Hiyo pikipiki ni ya Uncle Ben. Sasa pikipiki ni ya Uncle Ben. Uncle Ben hata na yeye ndio mmoja wao kuniambia yeye hataki maneno ya Rafu paka wewe urudi mtoto wa dadake arudi. Anachukua je pikipiki kwa hivyo Rafu. Bena Rafa. Kwa hivyo mlikuwa mnajua ile kitu mnafanya kama auntie, familia? Auntie iko hivi. Nijibu tu. Nimekuletea. Asa familia ngoja kwanza. Eric amekuja mambo mingi itasemekana. Si kidogo. Sasa unajua? Na si sahihi. Unafaa saa hizi ufurahie. Sikia, mimi nimefurahia na ile kitu sasa Eric ananirudi kuniudhi nayo. Uncle Ben nilimuuliza, akaniambia hataki maneno ya mtoto wa Rukia hata siku moja. Juu wewe umekuwa kichungu, umekuwa kichungumu. Na utaki kuongeleshwa mambo kuhusu na Eric. Itakuwa aje, arudi mruti muelewane nyuma yangu, upewe pikipiki. Rafu. Kwa hivyo mlikuwa mnajua. Kwa familia auntie, kuna watu wachache walikuwa wanajua ni nini inaendelea kuhusu Eric. Auntie, wache kwa. Alafu mnaniambia mtu wewe, hakuna vile tungeweza elewana. Sijui nani. Manake uliingia kwa hiyo kazi ya hawa watu kina Sultano uliingia huko. Sultana nikiingia kwa ukoja. Ingia kule mimi asitungeelewana. Hakuna familia ingeelewana na wewe. Na sasa ningefanya nini? Chisaka nikuulize, ngoja niulize huyu rafiki yako swali. Chisaka nikuulize swali. Usikie mama yako ni mgonjwa. Hiyo ni example. Uambiwe ukienda ukamue ngamia, upee mama yako maziwa atapona. Si utaenda? Namweka tu kwa maombi. Wezi ya. Mimi Sultana nilienda kwake kwa sababu yake. Na wakati nimeenda kwa Sultano ajike nimetembea sijui wapi Busia sijui Mombasa sijui wapi sikupata. Mama sasa ulienda kwa waganga ili unipate. Nikupate. Sasa ningefanya nini? Auamini Mungu. Mungu ningefanya Mungu. Mungu namuamini lakini sasa ilibidi. Eric. Sasa ningekufa ungesifanya. Au ungekufa. Ile maombi ni Sultano alikuwa anataka kuwa Mtume Aziz na mimi Mtume Aziz alikuwa anatumia mwili wangu. Sasa ni alingeniua hata mimi. But ile maombi nilikuwa nayo. Na nimekuambia nilienda kwa Sultana nikienda kulala nikaambiwa usiwahi rudi kwa hiyo huyo Sultana tena. Kaa kwa nyumba yako auntie. Unyamaze. Wakati ulitendekewa na bibi unajua auntie huyo Mtume Aziz huyo mwenye unasema huyo Mtume Aziz alikurudisha ukakuwa hivi wenyewe. Nenda nimrudisha mwenye alikuwa anatumia mtoto wako. Yeye alikurudisha hivi. Yeye ndiye alinirudisha hivi. Na inafuata ushukuru. Sababu alikutoa kule. Alikutoa wapi? Huko kwa kina Sultana. Yeye ndiye alikutoa. Yeye mwenyewe akasema, anataka kuachilia mtoto wako umuone. Angalau ufurahie. Ati nimuone ama amerudi. Ndio huyo amerudi. Sasa ndio unataka kumuona, ndio huyo amerudi na mumuone. Ya hiyo ndio mtumezee anataka. Jua hapo anataka urudi tena ku kulama ama ukuje tena kugombana na sisi tuambie mtoto wetu uko wapi? Mtoto wangu uko wapi? Unaona? Sio hapo anataka hivyo. Since alimaliza Sultana na akasema basi sasa taachilia mtoto wako. At least mama na mtoto wake wapatane. Wako tuna pamoja. Sasa ndio sisi pia tukasema acha tukutafute tukulete mtoto wako. Na ndio hiyo nimesema mimi ni sasa auntie sasa hizi unakuwa wabariki sana. Auntie sasa hizi unakuwa unatubariki tena chapati pale. Chapati kama ugali. Eric huku kwenye hakuna kitu. Kuna tachai. Nyamaza, hakuna kitu. Mimi bora nimekuona hata chakula. Unanielewa Chisaka? Chisaka shida yako ni sisi nilikwambia nataka kutembea na Waluya. Kitu yenye iko hapo ya maana ni maji. Kukula hii. Kukula hata mimi nakula tu nataka maji. Hakuna kitu huko. Maji ndio iko hapo. Sasa maji. Hiyo ndio kitu Eric nimekuwa nikikunywa kwa hii nyumba. Sasa maji. Labda tu niletewe na mama rafiki yangu. Rafu wako anaonekana hapa. Huu mtoto unaona asisahau. Siku anaweza kuja hapa. Rafu wako anakanyaga. Simu yangu Eric nikipiga Rafu ameniweka blacklist huyu. Yeah. Yuna sisi kata. Siku anaweza kanyaga hapa manake ulikuwa kwa. Haya. Secondly ulikuwa kwa kalti mbaya. Mimi sisi kuja hapa kujileta niuliwe. No. Mimi singekuua. Juu nilikuwa nataka kupata ukweli mali mtoto wangu yuko. Na ndio hiyo nimekuambia wakati Mtume Aziz aliniongelesha akaniambia hizi njia unaenda wachana nazo. Nataka kukurutisha normal. Hadi akakupea viatu. Utulie na uvae hizi viatu zako za white.
na ukakuja ukasijuka ukakushikana na mzee Kinyambizi. Kinyambizi viatu zikapotea, akanikonfuse nifange viatu za black, na ndio uliziji kwenda ukiendanga. Na mambo yako itakuwa black hivyo, hakuna kitu yote inaenda. Hata huko kwenye nilikuwa naendanga nikaambiwa sasa wewe mali imefika, jua venye utapata mtoto wa, na ndio maana niliingia kwa sultana. Kuingia kwa sultana, nayo malaika ikakuja tu bado. Ikaniambia mama Eric, waje kujisumbua. Umejisumbua ya kuto? Hii kitu niliota on Sunday. Nata nikaambia mama rafiki yangu ameenda kazi. Nikamwambia, nimeambiwa. Alikuwa amekuja kuniita toruti kwa sultana. Nikamwambia mimi huko siendi kulingana. Kulingana hii ndoto nimeota, mimi siruti kwa sultana. Waje nikae kwa nyumba yangu. Mungu ashaleta maono, Eric anakuja. Unanielewa? Angekuwa hapa ningemuita. Kwani hizo groups ziko ngapi? So, mimi na hapo nikaachia hapo. Na ndio maana umenipata hapa. Mimi siko sangi hapa. Hata jana niliambiwa na jirani kuna kijana mfupi alikuja kukutafuta na nilikuwa nimeenda kutafuta sukuma. Yes, tulikuwa ni wewe ulikuja kujana. Tukona kuja kutafuta tu kukupata. Kwa hivyo mlilala na Eric jana? Tumekuwa na Eric mdogo wote. Tuwezi mwachilia kwa sababu tukimwachilia sisi akipotea sisi tunaumia. At least tumefika. Na pia tungekuja tumwache hapa na tumwache hapa na tuende. At least mumleta sasa sisi hata tukatoka tunamwacha hapa at least. Na sasa Eric huko huko ulikuwa unaishi, ulikuwa unakula nini? Mimi sina kwambia. Ona venye unakaa. Siko najielewa hata. Ona tu venye unakaa. Rafu hii ndio furaha yako. Mkiwa na Chisaka hii ndio furaha yako. Wewe umenona, Chisaka ndio huyu amenona, amevaa sharp shooter, Eric wangu amevaa vitu zingine zenye hazieleweki. Hata hizi sharp shooter Chisaka amevaa hata sijui. Ametoa wapi sijui muona nazo. Chisaka hizi nzipi? Ama hizi zile za sultana Chisaka. Mimi mimi unaona hizi vitu mimi sijaziona. Unamkimbia? Eh? Usimkimbia. Hakuna kitu cha kufanya. Unazijua? Hakuna kitu virusi nakumbuka. Unaona hii mafuta? Unazijua? Kwanza nilikuwa nimesahau kupaka juu. Huyu akwangi mzuri. Hakuna kitu cha kufanya. Kuna kitu cha kufanya baba. Hizi virusi za sultana. Nazikumbuka. Hebu kumbuka vizuri. Kisa utatoka nje. Basi niko smart. Utatoka nje. Hizi tatu. You mean Eric arudi na wewe urudi hapa tena na mambo yako. Kwa hivyo najua utaenda kutafuta mzee Kinyambizi, umwambie ukweli tena mtoto wangu atisabie. Sasa hizi viatu toa. Ona kama ni zake, hebu toa. Si zake. Ni zake hizo. Yaani tulikuwa na mchoma alafu tuna ulibaki nyuma acha kachukua hizo viatu. Kisaka. Sasa nitupe wapi? Fanya hivi. Toka hivi. Toa viatu, atoe viatu, anti, hizi viatu zinafaa zichomwe, atoe viatu, hizi viatu zichomwe. Zitoe. Unaenda na wapi zio? Unaenda na wapi, nataka utoke huku. Wacha niweke hii meza hivi tu, nataka kuenda huku. Pita hivi. Na viatu zako inje. Toa hizi viatu, atoe hizi viatu. Sisi tunajaribu kurekebisha maneno, wewe, kwa hivyo ulikuwa umetumwa, unajifanya staff. Ndiyo hii mambo na kuambianga hii. Sasa umejionea. Unaona mtu mwenye unatembea na yeye? Ukileta Eric, sindio? Yeye ashapangwa na akina sultana, akuja hapa, aharibu kila kitu tena. Hizi vya tunaenda kuzichoma. Yani, ulizichukua saa ngapi? Huyu ndio rafiki Raf, sindio? Sasa ile mtoto wangu amekuja, huyu ndio rafiki. Si ndio? Kuna vitu zenyewe zinasumbua ujamaa. Sasa nitavaa nini hapo? Unajua tu vizuri. Sio kuna zile crocs zako zile bebo. Sasa zimetoboka. Zimetoboka, nimetembea nayo mission mingi. Zimetoboka Santa Vani. Na ungeniambia. Kwa hivyo hiyo mission ni mission zenye zimeshikanisha na sultana. Alafu unaambia Raf tuende kwa mama Eric. Waje nikusindikishe kwa aunti yako. Sasa nakuja na hizo viatu hapo. Sasa alafu sasa ningefanya nini Raf na unajua tu. Siku na jua tunakuja kwa Mary. Si mbinambia tu Raf niko na hizi viatu na sitaki kuja. Kwa hivyo Chisaka na Eric. Chisaka na Raf. Furaha yenu ni hii. Furaha yenu ni muone tu mama Eric akienda na matambara. Chisaka unataka nitembee uchi paka lini sasa? Unataka nitembee uchi paka lini? Mambo iko sawa.
Mchadili na sasa chisaka. hii kiatu mchadili na chisaka. Hizi viatu tutaenda tuzichome. Lakini sasa problem ni zimekanyaga kwa hii nyumba. Taf ulikuwa unaniletea mtoto wangu kuja na mambo mengine. Si ati hivyo. Nimekuuliza ulikuwa unarudisha Eric kwao ukijua chenye unafanya, si ndio? Ambazo Rafa amefanya ndio. Sasa kama Eric nyamaza. Wacha kutetea Rafu juu ni kazi yako. Unajua wewe unajifanya unajua Rafu na ujui Rafu. Mimi sikuwa najua chochote. Unanielewa? Wewe unajifanya unajua Rafu na ujui Rafu. Hamu ujui chenye Rafu amefanya. Huyu kijana huyu. Hakuna siku ameshai nipea amani. Popote tunakutana na Rafu lazima akue. Na mambo yake ni hiyo hiyo. Sasa unaona yeye ameambia Rafu wacha nifae tuende tuone nani? Mama Eric. Mama umejua nimekuja hapa. Sasa huyu sasa umekuja hapa sababu yangu nisiongee sababu ya hiyo kiatu Eric. Na nimeteseka kwa muda mzima. Mimi tena usiniongeleshe mbaya. Nasema mjini nimefika hapa juu ya Rafu. Rafu amenisaidia ndio. Na ndio nimekuambia nikiongea maneno yenye haifai uingililie. Mimi najua ile kitu nasema. Rafu na Jisaka wanajuana vizuri sana. Na hii ndio nyoka. Hii ni nyoka hii. Sasa mimi sina viatu, nataka nivae nini? Nitembe. Na si una mbona hizo wakati zingine zote unakuanga na Crocs? Zile zimetoboka. Opo zilimeenda wapi ndio ufai kiatu? Wewe hujaifanga kiatu. Kuna wakati umeshaifaa kiatu ya black. So unasema sina. Sasa si zimetoboka. Sasa nivae kitu imetoboka ndunge na mimi. Rafu. Waje kuinamisha kichwa chako chini. Auntie, wewe uliamua hakuna kitu yenye unaweza fanya kwa maisha yako bila huyu. Unanielewa? Hakuna kitu yenye unaweza fanya hata kwako huyu ndiye atakutafutia vipi. Nimejaribu ya kutosha. Wacha nikuambie leo. Auntie, ngoja. Nimejaribu ya kutosha. Kijana huyo kijana ku amekuwa kisumbua. Sawa? Na kuja kwake hapa na hizo viatu mimi akili yangu liko kwa Eric. Tunamtunza. Sikiza kwanza auntie. Tunaangalia. Sasa yule meneta Eric. Sikiza kwanza. Zina mashetani zinanibebeanga mtoto tena zimefadhishwa viatu zake zikija nazo. Sikiza akili yangu. So wewe una insist nifanye aje ninyamaze? Acha niongee. Akili yangu ilikuwa kwa Eric. Tunajaribu kumficha Eric aweze kufika hapa. Akili yangu hizi kwa Chisaka. Unaona? Ilikuwa kwa Eric atafika. So kiatu hujaona hata umefanya vizuri maana hiyo kiatu hujaona. Acha ngoja. Unaona hapo sisi unaona tumetoa viatu, ndio? So uvile unasema sijui Chisaka akona sharp shooter. Sasa mimi nashangaa huyu viatu umetoa wapi huyu? Mimi na nimezoea huyu na Opo. Mimi nimezoea na zile Crocs. Sawa? So sijamuona mimi niko na assume zile Crocs pia ni black. Na assume hapa. Unataka tena kwenda na Eric? Sasa naenda na yeye wapi? Nimekuuliza kwa sababu hii inafanana na ile ya kwanza. Auntie, Eric nimepata best yangu anataka mtu anaenda nini Saudi Arabia. Tukagangana dakika ya mwisho hata Rafu mwenyewe kujua fare ni pesa ngapi ameenda nayo. Hata hakutaka kujua ameenda na ndege gani ama na airport gani. Alafu tena unakuja na hizo vitu tena turuti kwa zero. Na Eric wangu amekuja. Raundi mnaniua mkiwa wawili. Ndio mam nimesaidika. Hata kama umesaidika nimesema raundi Chisaka na huyu kazini yako huyu. Eric sahi sitaki mchezo juu yako. Beta ubebe hiyo maji ulikuwa unabebanga na mkoko. Kuliko hii maneno ya kwenda. Kama Mungu aliona atakubariki na njia nyingine. Sitaki. Hii ndio njia nitabarikiwa na. Njia gani? Ya Chisaka. Unje tuje kuambia hata. Haya. Nimekuja tu hapa kwa muda tu chache. Ati? Nimekuja tu kukuona tu kwa muda chache tu. Wewe wacha kunini. Wamekupaka hiyo vitu ukifika hapo fanya hivyo. Unaona hizo vitu zimefanya huyu mtoto ameanza kuniambia maneno yaeleweki. Muda chache ya kwenda hapo. Kukana wewe. Aje? Mtume Aziz atarudi niende nimsaidie tena. Wapi? Ndio naye siwezi sema. Eric. Eh. Wewe. Ni hata sasa sitaki kusikia hiyo. Rafu unasikia Eric anasema aje labda sielewi. Anasemaje? Mazizi alisema kwamba vita hiyo. Jana venye mlikuja mkanikosa mkalala na yeye, alikupigia hiyo story. Nilijua hiyo story. Alafu
Mtume Azizi mwenye alikuwa anatembea Kenya mzima. Anataka arudi tena ndani ya mwili ya mtoto wangu. Anje kusunguka naye venye alikuwa anasunguka. Mama. Ya mwisho ilisemekana kwa mtu hapa Mtume Azizi anasaidia watu huko. Mara sijui anaenda Tanzania, sijui anaenda wapi, sijui anaenda Kongo. Tena mchukue. Wewe uone huyu mtoto amekonda nani? Jua kazi zenye Mtume Azizi anafanya naye si kazi rahisi. Sasa Eric, lakini ako safe akiwa naye. Mtoto wangu hawezi rudi tena rafu. Beta tu waje hapana. Na ndio sababu ni watu wengine watakona wezi katati nisiende. Mwili wake tu na Mtume Azizi anaweza kutumia. Mimi kama mama yako Zainab. Ndiyo mamwezi kata. Siwezi. Are you serious? Ama jaribu ufanya hivi kichwa yako inafanya kazi. Umekuja unione, alafu natutu kuniambia, tukae kwetu nifurahie, at least. Umekuja ni kueleze. Unanielezea nini? Wewe jisaka, nini unaangalia huko kitu yenye uliweka huko? Unaangalia nini? Mama hata mimi nafurahi kukuona. Mhm. Na hata mimi sitamani kutoka lakini sina namna ila tu nimsaidie Mtume Azizi. Mtume Azizi anasaidia watu wengi. Na hata mimi nafurahi. Nafurahi. Mbona hakukusaidia uende kazi Saudi Arabia? Mbona hakukusaidia uende kazi Saudi Arabia? Napenda kazi inafanya na yeye mama. Kwa hivyo huyu Mtume Azizi rafiki ya rafu ndiye alikushikanisha na huyo Mtume Azizi ama kulienda aje mlipatana aje na huyo mtu. Na ni mtu mwenye alikufa. Ndio nakwambia mimi sijielewi vile nilifika alinichukua sijui. Na anafanga nguo za white. Ndio nakueleza mimi sijui vile alinichukua kwa sababu. Kwa hivyo hujui kama alikuingia ukiwa kwa gari, hujui kama alikuingia ukiwa umeshuka town unachukua upa uende kwenye unaenda auelewi. Ndio. Kwa hivyo lakini mimi nafurahia kufanya kazi na yeye. Eric. Yes ma'am. Eric. Yes. Usifanye nitafute kuna mshipi nakuanga hapa. Ndakucharasa. Unaniyo ujinga uko nayo unaniambia sijui mtu machia taridha huyo. Acha kutusi Mtume Azizi. Unanielewa? Anti unajua unaongea. Unajua Eric wewe. Umefanya babako amefufuka kaburi. Sana sana ile kisirani yenye ya kufufua babako kaburi. Buri ni huu mtoto unaona amekaa hapa. Unaona amekaa juu ameegelea miguu yake juu. Anakaa Mtume Azizi ndiye alimfufua. Ili akuja kueleza. Na sinanga amani. Kutoka utoke hapa sinanga amani. Baba Eric apendangi kelele. Na ndio hii sasa unataka ifike extend nitoe kelele. Na sitaki kelele. You sitaki afufuke akuje huku. Alikuja akueleze ati usi usianze kufanya mambo mabaya, niko salama. Mimi hakuna kitu nafanya kumsikiza. So likata kumsikiza. Sasa ningefanya nini mtoto wangu? Hebu jaribu niambie polepole. Kama rafu alikuwa ni ngumu sana. Unielewi. Huu mtoto atadangu alinikimbia huyu. Alinikimbia. Kwa sababu ulianza ku na ikafika mahali rafu hataki umuulize kuhusu Eric. Sasa ulikuwa unataka mimi like your mother. Antimu kulielezewa kila kitu kwamba Eric kwa na Mtume Azizi na akosefu. Huku kukakata kusikia. Na sasa akosefu na huyo mtu mwenye haku anaonekana. Unaona tu hewa. Lakini sasa sibi. Unaona tu baridi. Sasa umeamini kwamba kijana wako hako hai. Hako hai. Lakini maneno ya kuniambia tiho. Sijui amekuja kwa muda anaenda. Iyo ni yako mkiwa na chisaka na huyo Mtume Azizi wenye. Mamu ni kitu kizuri nimekueleza. Sasa ni kipoteusi. Jaribu kunitafuta na watu wabaya. Antu umesikia, usirudi kule. Eri ungane na sisi. Tusaidie Mtume Azizi kupigana na hawa watu. Manake wanataka tu kuangamiza kila mtu. Hawa chawi. Ukiingia pale, mzee kinyambizi sijui ako wapi. Asijaribu kukudanganya tena. Nyambizi nilimutua hapa sijui nani alimuonyesha hapa kwa mlango yangu. Nilimutua na maji ya chumbi kama kasia. Na akaenda. Aliletwa na katoto kengine hapa. Kufungua mlango anapata ni kinyambizi. Nilimwambia usijaribu kukanyaka kwangu. Nilimkoroka chumbi na maji nikamwakia na akaenda. Ndio juzi nilikuwa nakupigia simu nikuambia Raf.
Mzee Kinyambisi amenitafuta paka kwangu huko, nashika simu zangu juu ulikuwa unafikiria na kuomba pesa ya chakula. Baba, si ndio? Mimi mwenyewe ni njato tu tunaishi huko hiyo na njato peke yake. Ndio sababu jisaka anaangalia masufuria. Ile kiti kwa hapo ni kaukali kajana na sukuma. Na hata kameisha. Eric nilikuwa nateseka hii nyumba. Jisaka nisaidie na hiyo sani nionyeshe huyu mtoto nilikuwa nakulanga nini. Hiyo sani imeekelewa kwa ukali. Hako. Hiyo ndio kitu nilikuwa nakula. Hiyo ni kama ambaye Jisaka akakula mama. Si shauri yake si akule. Chakula yenyewe imekuliwa nafanya hizi. Hata sasa ndio nimetoka kukula hizo vitu. Kasukuma kadogo na hako kaugali. Nilipakuliwa na jirani. Hiyo. Sasa tena unarudi unaniambia umekuja we. Uende na nini? Ni ugali. Weka hapa hiyo ugali. Nitatafuta kasukuma kwa jirani nitakulia. Ile kitu iko Eric. Nataka unisikilize na unisikilize vizuri. Tutatafuta njia ya kutoa Mtume Aziz kwako. Mimi siwezi kaa nikiteseka ati Mtume Aziz anaingia kwako, anazunguka na wewe Kenya mzima. Na msitakubali. Ati hiyo ni njia gani unataka kutumia? Na mimi sitakubali. Hiyo ni njia gani ati unataka kutumia? Pasta. Pasta wangu. Raf, tutoke. Kutoka mwenda. Kwa hivyo ujarudi sense. Mamu, inaonekana wewe bado unataka kuhudumia hao wachawi. Hapana. Na kwa nini unasema unataka kutafuta njia kunitoka? Si kwa charge, kanisa nilienda ya mwisho. Hiyo. Mimi nimekueleza nafurahia kusaidia Mtume Aziz kusaidia watu. Sasa lengo yako ya kukuja ukajipata ukakutana na kazini yako rafu. Au kamwambia kuonyesha mali nilihamia. Acha kwanza, acha tata nikueleze. Rafa kwa najua ti niko wapi. Nikunywa maji juu mambo yako sasa. Hata sielewi. Wewe acha tu nikunywa maji. Imenishinda. Si yenye imekuwa ngumu. Rafa hii ndio kazi ulikuwa unatafuta ya Saudi Arabia. Bwana. Na huyo rafiki yako ako wapi? Mimi sijui hizo vitu hata. Mimi ajangu likuwa ntu. Nimekuuliza huyo rafiki yako ako wapi? Mlionana naye tena? Mimi hata sijui. Sasa unaona ile maneno ya inaitwa aje? Hizo vitu za kwenda huko Saudi Arabia. Inaitwa aje? Passport na vitu zingine, si ndio? Mm. Unaona ile kitu imeleta sasa? Raf. Ningejua. Raf ningejua. Unajua mtu mzee alitumia manake alikuwa anajeni nikunywe maji. Kijana wako alikuwa anaenda kuchukua. Mnanipea nini? Mnanichanganya. Rafu mama tuelewe hata. Unajua ningeangamia huko place uko naenda. Kwa maana hata mimi nataka kusaidia mtu mwingine. Amenisaidia. Mimi ningekufa mama. Swali yangu ni unataka waende usaidie Mtume Aziz. Kuna malipo huko? Unajua nitapata malipo. Lini? Na umekaa huko karibu 3 years. Si 3 years. Kwani mimi nimezeeka? Mama, ndio inaelekea 1 year. Na sasa kwangu mimi naona ni miaka 3. Juu ulikuwa kule kwa wachawi. Au uko unajelewa? Unaona wanakuweka unaona kama mtoto wako alipotea kitambo. So wewe mwenyewe unaamua aje? Unajua umepitisha 18 years. Unaonelea aje? Nibaki nikilia kama mjinga? Ndio maana nimekuja hapa usilie wala usifanye jambo baya. Na ni wako alienda wapi? Nani alienda? Yeye sijui. Anti sasa atajua aje. Amuongeangi, mko mnaongea naye? Mimi naongea wapi? Mimi mtu mzizi unajua kwa nguvu ya kutafuta mtu hata kwa shimo. Siko naongea. Mimi sijui. Kama simu hata sina simu, taongea na mtu aje. Si namba yako la simu shike kwa kichwa. We, huyu ni nani? Hey, babe, ni kweli ushafika huko. Hey, babe. Hey, mom. Ujambo. Koja, funga mdomo. Hii kiarere imetoka. Umejua aje tumekuja huko? Nilikuwa kwanza nitengeneze hiyo kate nyumba yangu ikaangi hivyo. Mimi sikujui tafadhali. Nataka huyu aongee, mimi sitaki wewe uongee. Rudisha ukali hapa.
Rudisha hiyo gari hapa. Kuna mtu ameingia mna. Ngoja nyamaza kwanza. Hata